Wewe, nani mleta nyanya mbichi sasa? Ha? Watugu ya season mpya, station mpya, mambo mapya, na ndirao this tunafungulia cinema on the bench. Kwa sababu hii ndio ile show inakuwa benchmark ya uhondo. Usidanganywe na mtu. Hata Muliro Gardens iko na bench. Ya muhimu ni mwenye ameikalia. Na ukicheki mazeto anko wako wa power amekalia juu ya bench, unajua kuna vitu mbili tatu zimerushwa back bench. Jumanze uhondo na story nyeti. Ndiyo biashara yetu. Aspake. Mimi ni anka wako wa power. Niite Buddha Boss. Us. Us, why panic?